يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله كيشا وذروا البيع. Enyi mlioamini pakinadiwa katika siku ya Ijumaa ile adhana ya hapa juu, basi kimbilieni misikitini haraka sana na acheni biashara zenu. Mungu anasema acheni biashara zenu. Kwa hiyo mtu atakayebaki na biashara anamkhalifu Mwenyezi Mungu na kumpinga, na hapo kabisa ni wazi kuwa hamfuati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.